father, I said till death do us part. I want to mean it with all of my heart. Help me to love you more than I love her, then I know I can love her more than anyone else. And bring her in your presence today. Make her what you want her to be. Tell me how much you care. Oh,
hearts that beat as one. Our lives have just begun. Forever. I'll hold you close in my arms. I can't resist your charm. Wageni wa Moise Bridge mko tayari? Mmekaa wapi? Wageni wa Moise Bridge kwa ishara mikono. Mbona wengine wamekaa huko wengine mshao? Okay. Wageni wa Pant Forest mko wapi? Yaani mko watu wawili tu. Mlikosa fare? Asante. Haya, Moise Bridge tupigie Pant Forest makofi. Asante. Pant Forest tukaribisha wageni wa Moise Bridge wapi makofi? Asante sana. Kwa hivyo tuko tayari kuanza. Naona time imesonga, saa 5:20 na natumai kwamba wote tuko tayari. Na ukiangalia pale nyuma ndio kutakuwa na action. Kwa hivyo watu wakae standby. Najua kuna wale mko na simu Motorola T190 ziko na kamera. Tafadhali hold on. Waachia cameraman Nash Photography afanye kazi yake. Wengine tutakuwa pale tukipiga makofi, tukishangilia. Wanakwaya wetu wako hapa, watakuwa wanatuongoza kwa nyimbo tukiendelea. Asante sana. Nimekuchagua wewe uwe wangu. Ni safari ndefu ya manadamu, ni maisha na mapenzi. Uwe mke au mume, mara moja hubatika. Maishani mwako umpata mtu fulani ambaye huwa ni maalum kwako, kipenzi cha moyo wangu. Kwa kiasi kikubwa nimetambua na kuamini kuwa kukutana kwetu ni mwanzo wa kutimia kwa ile ndoto yangu ya siku nyingi. Kwani pendo letu linakuwa kulingana na baba kila siku maishani wangu. Nilikuwa na ndoto ya kumpata wangu mwenzi.
kijana sasa ni mzee. Daudi kasema nilikuwa kijana sasa ni mzee. Sijawahi ona mwenye yake ameachwa mimi, wala watoto wake kuomba omba mikate barabarani. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake wanadamu. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake si kama wanadamu. Oh, akiongea Yesu ameongea, akikuahidia kitu Baba ameahidi na ujasiri. Atatenda kwa wakati wake yoyo. Ninamuita Bwana wa amani, ninamuita mfalme wa amani Bwana. Ndio maana mimi ninaimba kwa sababu ya amani yake. Ni uwezo gani unaompinga Yesu? Uwezo gani? Nahitaji ndio, oh, yako.
jamani. Julius na Grace, tujute dhambi zetu,
tujiweke tayari kumtolea Mungu sadaka takatifu. Naomba kila mtu achunguze dhamira yake, aangalie roho yake, aombe msamaha na kupatana na Mungu wake, ili tutoe sadaka na ibada takatifu kwa Mungu wetu. Na kuungamia Mungu mwenyezi, nani ndugu zangu, kwani nimekosa kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo, na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, bikra daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu mwenyezi atuhurumie sote, atujalie huruma yake, atufikishe kwenye uzima wa milele. Kimoja cha upendo ambao wataunganishwa na agano la ndoa. Wewe umewapa kupendana, tunaomba uwape pia kuwa mashahidi wa mapendano haya kwa matendo yao. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu moja daima na milele. Naomba tutafute nafasi tuketi wote.
peke yake. Nitamfanya msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani. Akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai, jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni. Lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatua ubavu mmoja wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu aliyoutua katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu. Basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Kwa hiyo mwanaume atamuacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Hili ndilo neno la Mungu. Nitamhimidi Bwana kila wakati. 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 Mtukuzeni Bwana pamoja nami, na tuliadhimishe jina lake pamoja. Nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Nitamhimidi Bwana kila wakati. Nitamhimidi Bwana kila wakati. Wakamwelekea macho wakati wa nuru, wala nyuso zao hazitaona ya maskini huyu aliita. Bwana akasikia, akamwokoa tabu zake zote. Nitamhimidi Bwana kila wakati. Nitamhimidi Bwana kila wakati. Malaika wa Bwana hufanya kitu akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Onjeni mwone ya kuwa Bwana yu mwema. Heri mtu yule anayemtumaini. Nitamhimidi Bwana kila tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake linakamilika ndani yetu. Aleluya. Bwana
Bwana awe nanyi. Amen. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Tunasoma Yohane sura ya pili mstari wa kwanza hadi 11. Yohane sura ya pili. Palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya. Naye mama yake Yesu alikuwepo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia, mamaye Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Mama yake akawaambia watumishi, lolote atakalo waambia fanyeni. Basi kulikuweko huko na mabalasi sita ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kuwatawadha. Kila mmoja lapata kadri ya zio mbili tatu. Yesu akawaambia, jazeni mabalasi maji. Nao wakayajaza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Wakampelekea. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala hasijue ilikotoka, lakini watumishi walijua, wale walioyateka yale maji, yule mkuu wa meza alimuita bwana harusi akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema. Hata watu wakiisha kunywa sana, ndipo huleta iliyo dhaifu. Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa. Mwanzo huo wa ishara Yesu alimfanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini. Ndugu zangu, hiyo ndiyo habari njema ya wokovu wetu. Sifa kwako, Kristo. Amjambo wapendwa wa Mungu. Na hiyo ndiyo sababu kubwa ambayo imetuleta hapa. Hiyo ndiyo sababu kubwa mimi nimekuja hapa. Nimekuja ili nishuhudie. Mara nyingi huwa tunasema Father anaunganisha. Hapana, Father anashuhudia. Ni vile tu kwamba kwa niaba yenu nitasaini kwamba nimeshuhudia ndoa yao. Basi tumekuja tushuhudie yale ambayo Mungu alikusudia tokea mwanzo wa ulimwengu. Wakati alipomuumba Adamu, tumesikia kwa somo la kwanza kutoka kitabu cha Mwanzo. Mungu anatuelezea jinsi Mungu alimuumba mwanadamu, jinsi Mungu alipomuumba Adamu, na alipomuumba Adamu alimpa Adamu uwezo. Tumesikia katika somo vile Mungu alimpa Adamu utawala na uwezo. Kila kitu Adamu alipewa, if there is anything that man desires in this world, is the authority and power. But God gave him. Mungu anatamani utawala na uwezo. Na basi Mungu akampea Adamu. Wanyama wote wakakuja mbele ya Adamu ili Adamu awatawale, ili Adamu awape majina. Uwezo wa kumpa Adamu uwezo wa kuwapa wanyama na kila kiumbe majina ilionyesha nguvu ambayo Mungu alimpa Adamu, kwamba wewe ndiwe utakaye watawala. He had the responsibility and the ability to name anything that came before him. Kila kitu ambayo ilikuja mbele ya Adamu, Adamu alikuwa na uwezo. Licha ya hayo yote, licha ya Adamu kuwa na uwezo na mamlaka yote, alionekana kuwa mpweke. Wanyama wote walipita mbele ya Adamu, akasema hiyo inaitwa biti, ikakuwa biti. Akasema hiyo inaitwa T9, ikakuwa T9. Akasema hiyo inaitwa umbwa, ikakuwa umbwa. Kila kitu, he had the power to give each. Lakini hakuna kilicho mfurahisha. Hakuna kilicho mpa. Licha ya Adamu kuwa na hiyo uwezo wote, Adamu alibaki katika hali ya upweke. Tunaita upweke, tunajua upweke. He remained in the state of loneliness. Sijui tunaita aje na leo togo etapia na gekoyu. Mwoleo kuwa? Togo etapia? Ihogu?
Ni ogwo. O we tara ogwo ogwo ogwo. Doge ogwo tutu ne togwe ta ogwo ogwo. Yani kuka imo yani iyo hali ya ukweke. Adamu alipaki katika iyo hali ya ukweke. Kibure ne baninji. Kinge Adamu kosiriri. Yeah. Kibaishi ngali ya nata. Yele kibaki tugul kigerge ake tugul. Lagini mami ne kigerge itakine de. Mami ne kibai bai samono ni kinge kosiriri. Dau kate. Alipaki imo katika iyo hali ya ukweke. Na hivyo, licha ya kila kitu kupita mbele ya Adamu, na hakuna kilicho mfurahisha, Adamu alipaki katika hiyo hali. Mungu akaona si vema. Mungu akampa Adamu usingizi. Na katika hiyo usingizi, Mungu akatoa ubavu wa Adamu, akamuumba mwanamke. Adamu alipoamka, nawaambia. Adamu alipoamka hivi na kuona, akasema, wow. Akaimba wimbo wa kwanza wa mapenzi, wimbo wa kwanza. He sang the first song of love. Kibale tunawagi matumbala, naugi lagi tokomara nwe. Kwa hivyo, sinyu ye mkugate. Yani, Adamu alimba ile wimbo ya kwanza ya upendo, the first song of love. Alipoamka tu hivi akaona na akasema, hoyo, ne ehede, umama yede, nyama kuma, nyamasia. Ni yangu yetu wakia. Ataitu waje? Nataka tuende hivi. Wakati ya damu, kiko geta damu. Kwa geta uli, niko awe, awe kiu. Panyega, panye kiu. Kigure kwae, amu hagine munema. Sijui tunayena wana. Yani aliona na akasema, huyu ni nyama kutoka nyama zangu. Mifupa kutoka mifupa yangu. Ataitwa mwanamke kwa sababu ametolewa kwangu. Tulio hapo. Hapo sasa. Ataitwa mwanamke kwa sababu ametolewa kwangu. Yaani kwa maneno mengine ya Adamu alisema, huyu ni wangu, huyu ni mimi. Kama yeye ni nyama ya nyama yangu na ni mifupa ya mama ya mifupa yangu, what does it mean? If you are flesh of my flesh and bone of my bones, then you are me, you are part of me. Wewe ni mimi, wewe ni sehemu ya. Grace, you are young one. Julius, you are going to be one of the people. That is the highest state of acceptance. See, you don't accept me. Yani, hiyo ni kiwango kikubwa cha kukubali. Kwamba wewe ni mimi na mimi ni wewe. Na Adamu akaenda hatua ya pili. Licha ya kumkubali, akampa jina. Wewe utaitwa mwanamke kwa sababu umetolewa kwangu. Leo hii tunaadhimisha Adamu ambaye amekubali. Tumekuja kushuhudia Julius akisema, wewe ni mifupa ya mifupa yangu, nyama ya nyama zangu. Naonesha kila mtu wewe ni mimi na mimi ni wewe, si ndio? Na tunaanza kupenda, tunaonyesha, tunadhihirisha uwezo huu umoja wetu. Kwamba hakuna tofauti kati yangu na wewe. Mliai ambiwa nyinyi mkianzana. Na nasema wale ambao mmekuwa kwa hii maneno kwa hiyo miaka yote. Mliai ambiana. Najua hata saa hizi hata muona nani. Hata mzee siku hizi anaogopa kutembea na mama kuonyesha. Wakati yako kwa sherehe akiulizwa mama ako wapi anasema. Anamuonesha na mdomo. Leo na ake. Oye ni mtu hima wako. Hatuna tena hiyo. Tumeanza. Tumekuja kushuhudia. Julius akisema, huyu ni mifupa ya mifupa. Na kitu cha pili ningependa kusisitiza. Adamu akaipa Hawa, akampa Hawa jina. Sisi tunakuja tukishuhudia na pia tunapewa changamoto wazee. Wazee ambao tuko hapa ni mzee ako na jukumu kuipa jina nyumba yake. Si ndio? Ni mzee ndio ako na jukumu kuipa jina nyumba yake. Na siku hizi jina ya nyumba yako inaitwaje? Kwa sababu huonekani, watoto wanasemaga akakipeka Susana. Tunaenda kwa Susana. Kwa sababu Joseph haonekanagi. Ni wewe mzee una jukumu ya kuipa nyumba jina. Julius, you have the responsibility to give a name to that family.
that you are going to begin. Ni nyinyi mnaipa na wewe ukitaka kujua niniambia watu siku moja nikihubiri mahali. Kuna mzee alitaka kujua yeye jina yenye ameweka kwa hiyo nyumba yeye ni nani. Sasa siku moja akakaa hivi akataka kujua na mimi kwa hii nyumba mimi ni nani. Mimi nimepea jina gani hii nyumba yangu? Nimejipea aje? So akangoja akataimu mama akienda kukamua ng'ombe. Mama alikuwa ameacha simu hapo. Mzee akapiga simu ya mama ndio ajue mama amemseva aje ndio ajue ile jina yako naye kwa hiyo nyumba. Wacha wakati simu ililia kwenda kusoma hivi ameseviwa kaburi ya. Kaburi. Wow. Aliana kumama jina hivi akakuta mama amemseva aje kaburi. Nimwe kaburi. Wale makaburu wanyawani mkoroni. Yani umesevi jina ya mzee mkoroni. Ukijua umesevewa hivyo, wewe umefika mbali. Wewe umepea jina gani nyumba yako? Na ndio leo hawa wawili wametuita wanapoanza kuipa jina nyumba yako. Wanapoanza kuipa jina familia yao. Na kitu cha pili ambacho tumekuja, tumekuja kushuhudia upendo wao. Katika somo la pili, Paulo anasisitiza na kutufundisha juu ya upendo. Na anasema upendo uvumilia. Upendo auoni mabaya. Upendo auhesabu mabaya. Na tunakuja pia tunaposhuhudia, tunapeana changamoto katika nyumba zetu ili huo upendo wenu ambao mnaanza leo uzidi kukua. Hiyo upendo wenu izidi kupata mizizi katika Kristo, isipungue, haichoki, haihesabu mabaya. Na sisi wenye tumekuwa huko, unajua leo ninapohubiria hawa wanaoanza na pia na sisi ambao tumekuwa kwamba upendo, upendo unapoanza upendo huko katika hali ya juu. Na mahali kuna mahali nilikumbusha wakati watu wanaanzana kutafutana. Hey, ukiambiwa kuja saa 11 tuonane, by saa 9 uko yenye unapiga maraundi ili kujionyesha ndio yakuwe niko karibu. Unazunguka hivi. Na uliambiwa tukutane saa ngapi? Saa 11, lakini by saa 9 unapiga raundi kwa hiyo njia. Akichelewa kukuja saa 11 utavumilia kungoja mpaka saa 1, saa 2, mpaka kaumbwa kakipita unasema nitea amiyu abra mkaumbwa inapita. Kwa sababu kuna upendo, is that patient. Upendo wako bado unangoja. Wacha tu tukianza kuishi. Na baada ya hiyo miaka yote unaanza kuangalia hivi hata kungoja dakika mbili hauwezi ngoja. Tunaitwa leo na tunaomba, what will build your house in? Munajenga nyumba yenu, munaipa jina yenu jina, munaipa kwa neno la Mungu. Munaipa familia yenu jina kwa kumheshimu na kumwabudu. Na siku zote upendo uwe ndani yenu. Na upendo ni Yesu Kristo mwenyewe. Katika somo la injili, injili tumeona Yesu akihudhuria harusi ya Kana kule Galilaya. The first miracle of Jesus. Hiyo ndio matendo ya kwanza ya Kristo ambayo alitenda ya ajabu. Alitembea na alienda kwa harusi ya Kana. Wakiwa kwa hiyo harusi, kukatokea mambo ambayo hayakufurahisha. Divai ikaisha. Na divai kwa Waisraeli ndio ilikuwa utamu wa sherehe. Kana mnapimanga aje sherehe kwenu? Bali zenu. Huko kwetu sherehe inapimwa kwa na kukula. Sio kuiba. Hiyo sherehe tutasema tuliipa kweli, lakini ngege mwarge mage. Lakini ile yenye sherehe yenye watu wamekula, unasikia watu wanasema hiyo sherehe ilikuwa smart. Tulikula mpaka tukaona. So kwa Waisraeli sherehe walikuwa wanapima na divai. Walikuwa wanapima kwa utamu. Divai ilikuwa ishara, lakini walipokuwa huko aibu ikakuja. Aibu kwamba wamepungukiwa na divai. Na basi mama Maria alipoona hiyo aibu ikikuja, enda usome hiyo somo vizuri. Maria hakuambiwa na mtu ati divai imewaishia. Aliona yeye mwenyewe na akamwendea Yesu kwa sababu alijua uwezo wa Yesu. Alijua yale Yesu anaweza kutenda. Mama Maria akamwendea Yesu mwenyewe na akamwambia wamepungukiwa na divai. Yesu akamwangalia akamwambia, mama, saa yangu haijafika. My time, my hour is not yet. Haijafika. Lakini kwa sababu Yesu aliheshimu mama yake, mama Maria hakujibu Yesu. Mama akaenda kwa wale watu walikuwa jikoni, akawaambia chochote kenye akawaambia mfanye. Whatever he will tell you, do it.
Na Yesu alipoenda kwa hawa watu akamwambia jazeni vitungi maji. Wakajaza. Akamaliza akamwambia choteni. Ilipochotwa hiyo maji ikawa imekuwa nini? Divai. Imekuwa na ladha. Ninataka sema nini? Katika maisha mnayoanza, katika maisha ya ndoa mnayoanza, kama upungufu wa ubinadamu wetu, wakati mwingine mtapungukiwa. Wakati mwingine divai itapunguka. Na nimesema divai ni hiyo furaha. Divai ni hiyo upendo. Divai ni hiyo ushirika. Divai ni hiyo mambo ambayo mmeanza nayo. Then come a time ambayo yatapungua. Kuna wakati mwingine hata yanapunguka. Afya ya mwili ambayo tunayo yanapungua. Tunakuwa na magonjwa. It is a reality. Lakini wakati wanapungukiwa tunafanya nini? Hiyo ndio swali tunajiuliza. Wakati tunapungukiwa, mama mwenye hekima anamwendea Yesu na anaenda kumwambia Yesu wamepungukiwa na divai. They have a shortage. Enda uhurumie hii familia kwa sababu wamepungukiwa. Si ndio? Na hivyo ndio tunafanyaga? Hapana. Sasa hiyo ndio tunaenda kuambia sasa wakati watu tunafurahi leo. Leo tunaimba kimoiki tayo mamonile kimoiki. Na hiyo pia ni watu tunafurahia. Tunasherehekea wacha baada ya miezi 3-4 kwa sababu huyo amekunyima chumvi ama nini tunasema kipta akibiwa. Kigeni kwela kwenda nyu. Ngoi lakini kimu toi memela hii. Gogo mte. Sije ile ugugaja. Yani tunaanza wale wanakushangilia leo lakini kufika kesho wanakuruka. Mimi wanaambia watu mimi maisha yangu ni kama yenu, kuna changamoto. Mimi nilipokuwa fadha nikitaka kuingia kuwa fadha, siku yenye niliingia seminar nikafanyiwa sherehe, nikasimikishwa vile tunaimbia hapa, nikaimbiwa siku yenye ninaingia seminar. Watu mzee mmoja hata akasimama akasema huyu fadha, huyu kijana wetu huyu mwenye ameitwa na Mungu, kwa sababu ili uwe fadha unasomea miaka 8 hivi zaidi ya 8 hata. So mimi siku yenye nilikuwa naingia kwanza tu nikafanyiwa sherehe na nikaambiwa nikaimbiwa na mzee mmoja akasimama akasema hakuna fadha kijana kama huyu kwa kijiji yetu. Mungu ameona kijiji yetu, Mungu amechagua huyu mtoto, huyu kijana ni mzuri mpole. Alinisifu mpaka nikasema hai, kumbe nakuaga mzuri hivi. Sikuwa najijua. Alinisifu. Wacha nikaanza seminary. Nikasoma mwaka ya kwanza, mwaka ya pili, mwaka ya tatu. Nikiwa mwaka wa sita nikisomea ufadha. Mwaka wa sita kuna kitu ikatokea kwa shule yetu. Tukafukuzwa nyumbani wote. Bishop akatuambia go home and be good Christian. Nikarudi nyumbani. So nikarudi nyumbani nikakaa nyumbani hivi kidogo. Wakati ilijulikana mimi nilijidanganya kwanza nimekuja after ikakuwa wiki mbili mwezi, ikabidi niseme ukweli. Mimi nimefukuzwa, mimi sitakuwa fadha tena. Niliposema tu hiyo, Jumapili yenye ilifuata kwa kanisa, huyo mzee alisimama na akasema, nilijua atafika mahali. Yaani kimo kila kwenye mwati ya kwenye miaka Mungu ana mtoto mwenye atakuwa fadha, mpaka ikuwe huyo. Nilijua hatafika mahali. So akajua hatafika mahali. Mungu akatenda mema yake, nikakaa nyumbani miaka 3. Baada ya miaka 3 nikaitwa, nikarudi seminary, nikaendelea na masomo yangu kumaliza mahali nilikuwa nimebakisha, nikaudainiwa nika. Siku ya upadrisho yangu kuwa fadha, huyo mzee alinibeba hapa hivi akisema congratulations fadha. We knew you could make it. Tulijua utamaliza. Ninataka kuambia nini, the ultimate times. Wakati ambao mko na mazuri kwa familia yenu, everyone wants to associate with you. Kila mtu anataka kusema huyo ni wewe, huyo ni wetu. Huyo ni waji na waji na waji na waba, atiana ni wito. Kila mtu anataka kusema wewe ni wao. Lakini wakati unapita magumu, kila mtu anasema, kwa menjine, matikia tofora. Ya uwasi ya nama tumia. Ya uwasi ya nama tumia. Tunaanza kusema kila kitu. Tunasema tulijua. Mimi ni tumepitia wakati mwingi, wakati mwingine leo tunaongea tunakupenda, kesho wakati unapita magumu tunaombea. Wakati mnapungukiwa, mama Maria anaombea, na siku zote kama mama mwenye busara, sisi ambao tumeitwa tuwe mashahidi hapa, wewe mama wa familia, wewe umeitwa hapa tuwe shahidi. Na tunapowaona hawa wakipungukiwa, wanapokuwa na shida yoyote, kazi yetu kwanza ni kumwendea Yesu na kumwambia Yesu,
kuhurumia hii familia wamepungukia. Wanahitaji watoto. Sometimes hata familia zinapungukiwa na watoto. Wanatafuta hawakuji, si ndio? Ama unafikiria ni automatic? Habari zenu? Mko? Na wakati mwingine unakuta niliambia Wakristo. Wakati mwingine tunapungukiwa na inaleta shida, unakuta shida. Mtanisamehe, nilisikia juzi nilikuwa natembea kwa gari. Nikikuja nikatune radio ya gari yangu hivi nikasikia wimbo ingine. Sasa nilikuwa nakuja hivi nikakumbuka. Nikasikia wimbo inasema Ngoma ya tulikuwa kwa na ipa iko selele. Ya tulikuwa kwa na sijui kama umesikia hiyo. Mtanitranslatea hiyo. Yaani ati siku hizi mzee akikuja nyumbani lazima akuje na pepa ba. Kama hauna pepa ba haufunguliwi mlango. Ayai. Siku hizi tunaomba wakati mwingine we no longer look at the value that is in our lives. Ile ndoa ambayo Mungu alikusudia anapowaunganisha basi upendo wakati tunapungukiwa Mungu mwenyezi atujazie. Na ningependa Mungu ajaze hiyo mabalazi sita katika familia yenu. Na ningependa tuangalie hizo mabalazi sita, hizo mitungi sita. Mtungi wa kwanza Mungu ajaze mtungi wa imani katika nyumba yenu. Mtungi wa imani mumwamini Mungu. Muamini Mungu, mjiamini nyinyi wenyewe. Hiyo ndio mtungi wa kwanza ninaomba Mungu aijaze kwa nyumba yenu. Ninaomba Mungu aijaze mtungi wa upendo. Ili katika nyumba yenu upendo wenu usipungue, bali hiyo mtungi ujae na uwe na ladha. Ninaomba Mungu aijaze mtungi wa msamaha. Ili siku zote kwa sababu katika ubinadamu tuwakoseana, Mungu mwenyezi aijaze. Ili tunapokoseana, tunapopungukiwa, Mungu mwenyezi atujazie. Ya ine, Mungu mwenyezi aijaze mtungi wenu wa communication, kuongea katika familia. Tunapoongea, na wewe mnapoongea, mnaitana aje? Leule, nioga tuweke busia. Ukafanye hiyo nyumba iwe nyumbani, si ndio? It is not just a house, go and make it a home. Yeye akafurahia akaona kumbe mimi ninaonekana hapa kuwa mimi ni nyumbani. Huyo mzee hata atembee kwenye anatembea miako penye yeye na mshie. Na niagosha ukamshie. Na mshie no, nibie. Haya. Wacha aone na siku zote tunakuombea ili wewe pia upate hiyo imani. Uweze kujenga nyumba yetu kwa imani na Mungu mwenyezi awabariki. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa tunaingia. Asante. Sasa tunaingia kwa kipindi ambayo hawa wataunganishwa. Na ningependa wazazi wa Julius wamlete na wazazi wa Grace wawalete. Na ningependa hao wazazi wadhihirishe nia yao ya kuwapeana hao na kumpeana msichana wao au unganishwa na ndugu huyu ili wawe familia moja. Baba, kwenda kendelea kuna. Mjamuni kanisa. Basi mimi kwa jina naitwa Joseph Bashau. Mimi ndiye babake Grace. Kwa hivyo asanteni sana kwa kuja kuwa pamoja nasi. Karibu. Nimekubali na moyo mmoja kumpatiana huyu msichana wangu kwa Julius. Hamjambo nyote. Hata mimi jina langu naitwa Esther Gashamu na mimi pia nimewafurahia kwa kukuja ili tuwe mashahidi ili tupeane grace muwe mashahidi wetu. Na sasa tunafurahi tukipeana grace kwa Mr. GPS. Na tumekubali. Msifu Yesu Kristo. Hata sisi tunafurahi kwa kumpokea Grace au mmoja wetu. Msifu Yesu Kristo. Hata nami nafurahi nasema Grace karibu nyumbani.
Ndugu zangu, mumefika hapa kanisani ili mapendo yenu yapate kutiliwa muhuri mtakatifu wa Bwana. Mbele yangu mimi mjumbe wa kanisa na mbele ya watu wa Mungu walio hapa, Kristo anayabariki sana mapendo hayo, na kwa sakramenti hii ya pekee anawaneemesha na kuwaimarisha hao aliyokwisha kuwatakasa kwa ubatizo mtakatifu, ili waweze kudumisha uaminifu kati yao na kutimiza shughuli nyingine zote za ndoa. Ndio maana nawahoji nyinyi mbele ya kanisa juu ya nia yenu. Julius na Grace, je, mumefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari na kwa moyo radhi? Ndio. Je, muko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana katika maisha yenu yote? Ndio. Ndio. Je, muko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake? Ndio. Ndio. Basi kwa kuwa mwakusudia kufanya maagano matakatifu ya ndoa takatifu, peaneni mkono wa kuume kuonyesha kukubaliana kwenu. Mkono wa kuume faida. Salimianeni. Mshikilie. Mimi Julius Kibiwa Trutich na kupokea wewe Grace Mdoni Gashamu uwe mke wangu, tena naahidi kuwa mwaminifu kwako katika taabu na raha, magonjwa na afya, nikupende na nikuheshimu siku zote za maisha yangu. Mwana. Mimi Grace Mdoni Gashamu na kupokea wewe Julius Kibiwa Trutich uwe mume wangu, tena naahidi kuwa mwaminifu kwako katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, nikupende na nikuheshimu siku zote za maisha yangu. Ukubaliano wenu huo mlioonyesha mbele ya kanisa, Bwana na udhibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake siku zote. Aliyoiunganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Tujibu wote amen. Bariki pete hizi watakazo vikana ndugu zetu hawa. Ee Bwana Mungu Baba Mwenyezi wa milele, tunakuomba ibariki pete hizi watakazo vikana ndugu zetu hawa, ziwe ishara ya mapendo na uaminifu wao. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa hawa watavikana pete, ishara ya mapendo yao na uaminifu wao kwa kila mmoja wao. Mwenzangu Grace, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba, na la Mwana, na la Roho Mtakatifu. Amina. Thank you.
mwenzangu Julius, Kibiwo Trotich, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tuwashangilie. Ingine. Ingine. Amen. Tusimame sote tuwaombee. Ndugu zangu, naomba tuwaombee hawa ndugu zetu waliofunga ndoa mbele ya macho yetu. Ee Bwana Baba uliye asili ya kila ubaba, tunakuomba uwape hawa bwana harusi na bibi harusi neema yako, wawe na umoja katika roho na mambo yote, wasikae pamoja kama bwana na mjakazi, bali wapendane kama Kristo alivyopendana na kanisa lake, wavumiliane na kuzoeana kwa saburi na mapendo, wasali pamoja na kuombeana kwa Mungu, wawalee watoto wao vyema na kuwapeleka kwa Kristo, wawakabidhi wajukuu wao mila za wazee zilizo njema, nyumba yao iwe kanisa ndogo, familia yao iwe msingi kwa taifa. Ee Baba Mungu Mwenyezi wa milele, uwasaidie hawa ndugu zetu wa ndoa, watumie daima neema za sakramenti, wasimfungulie shetani mlango hata mara moja, waishi neema na kusali pamoja, ili Bwana Yesu aweze kukaa kati yao maisha yao yote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Mbele yetu ni Bwana na Bibi Julius Otich. Na kama ulikuwa bado unaonaona, tafadhali ona kwingine. Kwa sasa Grace amena na Julius, tafuta yako. Na ukisikia uchungu sana, kuja ukue father kama hivi. Sisi hatuna. Pongezi. Nawaalika wazazi na the mix, tuje tuwapongeze wazazi, tafadhali wazazi. Tuje mpongeze. Come on.
Bwana apokee sadaka mikononi mwangu kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake na utakatifu. Tuombe. Ee Bwana, tunakuomba uzipokee dhabihu na sadaka hizi tunazo kutolea kwa ajili ya ndugu zetu hawa Julius na Grace, kwa ajili ya sheria takatifu ya ndoa uliyowajalia, na kila uliyempa kazi hiyo, tunakuomba uwape pia neema ya kutimiza. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Wewe umefunga maagano ya ndoa kwa nila moja ya mapatano na kwa kifungo thabiti cha imani, ili kizazi safi cha ndoa takatifu kilete watoto wengi kwa ufalme wako. Ee Bwana, kwa maongozi yako na kwa neema yako unapanga hayo yote mawili kwa namna ya ajabu, ili kama vile kuzaliwa kwa mwili kumeijaza dunia, kuzaliwa pia kwa roho kuliongeze kanisa. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, nasi pamoja na majeshi yote ya malaika na watakatifu wa mbinguni twaimba wimbo wa utukufu wako tukisema kwa sauti moja bila mwisho. Bariki dhabihu hizi takatifu tunazo kutolea kwa ajili ya kanisa lako takatifu Katoliki. Ukubali kuliletea amani na umoja, kulilinda na kuliongoza popote duniani. Tunakutolea pia kwa ajili ya mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francis, askofu wetu Cornelius Corin, na wote wenye kushika na kufundisha imani Katoliki ya mitume. Ee Bwana, uwakumbuke watumishi wako hawa, Julius na Grace, na wote walio hapa. Wewe wajua imani na ibada yao. Kwa ajili yao tunakutolea sadaka hii ya kukusifu. Nao wenyewe wanakutolea sadaka hiyo kwa ajili yao na jamaa zao ili waokoke. Na tumaini lao la kupata uzima na usalama litimie. Ndivyo wanavyokuomba wewe Mungu wa kweli, Mungu wa milele. Tunashirikiana kumheshimu kwanza Maria mtukufu daima bikira mama wa Yesu Kristo Mungu Bwana wetu. Alafu tunamheshimu Yosefu mwenye heri mume wake huyo bikira, na mitume na mashahidi wako wenye heri Petro na Paulo, Andrea, Yakobo, Yohane, Toma, Yakobo, Filipo, Bartolomeo, Mateo, Simoni na Tadeo, Lini, Clenti, Clementi, Sisti, Corneli, Cipriano na Urenti, Krisogoni, Yohane na Paulo, Cosma na Domiano na watakatifu wako wote. Utujalie ulinzi wako kwa mastahili na maombezi yao, ili tuwe salama katika mambo yote. Kwa hiyo ee Bwana, tunakuomba kwa wema sadaka hii tunayokutolea sisi watumishi wako wakosefu na jamaa yako yote, ikupendeze, ili sisi na kutujalia amani maishani mwetu, ituepushe na laana ya milele, utuweke miongoni mwa wateule wako. Ee Bwana, tunakuomba uibariki sadaka hii, ikupendeze, uipokee, ili iwe kwetu mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Siku iliyotangulia kuteswa kwake, yeye mwenyewe alitoa mkate katika mikono yake mitukufu, akainua macho yake mbinguni kwako wewe Baba yake mwenyezi, akakushukuru na kukutukuza, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Amen.
hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe kilichojaa divai katika mikono yake mitukufu. Akakushukuru, akakutukuza. Akawapa wafuasi wake akisema, twaeni munywe wote. Hiki ni kikombe cha damu yangu. Damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Sisi watumishi wako na taifa lako takatifu, tunakumbuka mateso matakatifu ya huyo Kristo mwanao mwana wetu. Tunakumbuka pia kufufuka kwake katika wafu na kupaa kwake mbinguni kwa utukufu. Ewe Mwenyezi, kati ya zawadi ulizotujalia, tunakutolea sadaka hii safi na takatifu, yaani mkate huu mtakatifu wa uzima wa milele na kikombe hiki cha wokovu wa milele. Uwe radhi kuitazama sadaka hii kwa uso wa rehema. Uipokee kama ulivyokubali kupokea sadaka ya Abeli mtumishi wako mwaminifu, na sadaka ya babu yetu Ibrahimu, na ile sadaka takatifu isiyo na doa aliyokutolea Melkizedeki kuhani wako mkuu. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, tunakuomba kwa unyenyekevu umtume malaika wako mtakatifu aichukue sadaka hii na kuipeleka mbele katika altari yako mbinguni, mbele ya uso wako mtukufu. Na damu ya mwanao katika altari hii, tujazwe na kila baraka na neema ya mbinguni. Ee Bwana, uwakumbuke watumishi wako marehemu waliotutangulia wakiwa na ishara ya imani, wamepumzika katika usingizi wa amani. Tunakuomba ee Bwana, uwapatie mahali pa faraja, mwanga na amani hao na wote wanaopumzika katika Kristo. Nasi pia watumishi wako wakosefu, tunaotumaini wingi wa rehema zako, utujalie nafasi tukae pamoja na mitume na mashahidi wako watakatifu, Yohane, Stefano, Matia, Barnaba, Inyasi, Alexander, Marcelini, Petro, Felista, Perpetua, Agatha, Lucia, Agnes, Cecilia, Anastasia na watakatifu wako wote. Tunakuomba utupokee kwa huruma miongoni mwao, ingawa hatustahili. Ee Bwana, kwa njia ya Kristo unaumba daima mema yote, unayatakasa, unayatia uzima, unayabariki na kutujalia sisi. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote, daima na milele. Na sasa wapendwa wa Mungu, tuunganishe sala zetu, tunapowaombea hawa ndugu zetu, na kujiombea sisi wenyewe kwa ile sala alitufundisha Yesu Kristo tukisema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu. Tuwaombee hawa wanaopiga magoti mbele ya Mungu wakiomba neema. Ndugu zangu, tumsihi Bwana amshushie wema wake na baraka yake, neema yake huyu mama mtumishi wake anayemwoza kwa Bwana huyu katika Kristo. Nao hawa aliyowaunganisha kwa agano takatifu awaunganishe katika upendo. Ee Mungu Baba Mwenyezi wa milele, uliyeumba vitu vyote kwa enzi yako kuu bila kutumia chochote, ukaipanga mianzo ya ulimwengu kwa hekima, ukamumba mtu kwa mfano wako, ukampa huyu mwanamke awe msaidizi wake asiyetengana naye, ili wasiwele tena wawili ila mwili mmoja, umefundisha ya kuwa uliopenda kuunganisha si halali kuyatenganisha.
Umtazame basi ye Bwana kwa huruma mama huyu mtumishi wako aliyefunga ndoa ambaye anakuomba umjalie baraka yako. Neema ya upendo wako na amani iwe ndani yake. Daima awafuase wanawake watakatifu wanaosifika katika maandiko matakatifu. Moyo wa mume wake uwe na imani naye. Amtambue kuwa mwenzi na mrithi mwenzake wa neema ya uzima. Ampe heshima ipasavyo. Ampende daima kama Kristo alivyoipenda kanisa lake. Na sasa ewe Bwana tunakuomba hawa watumishi wako wadumu imara katika imani na amri zako. Wakae unyumba watambulikane kwa tabia yao njema. Injili iwatie nguvu siku zote. Wamshuhudie mema Kristo kwa watu wote. Wawe na baraka ya kuzaa. Wawe wazazi waliokomaa katika fadhila. Wote wawili wajaliwe kuona watoto wa watoto wao. Na baada ya kufikia uzee wanaotumaini na kutamani, mwisho ufikie uzima wa wateule na ufalme wa mbinguni kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe daima nanyi. Wapendwa wa Mungu, tutakiane amani.
powers vested in me by the government of Kenya and the officiating minister in this marriage, I hereby present the property of the government of Kenya, the certificate, to Mr. and Mrs. Julius Rotich. Uzima wa milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Naomba tuketi, naomba MC atuelekeze kutoka hapa tunaenda wapi na ni nini kinatendeka. MC. All right. Haya, wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana na biharusi? Wapi makofi yao? Hizo sauti ni za wivu. Watu wa Bank Forest pekee yao, wapi shangwe na vigelegele? Hiyo mmesaidiwa na DJ. Haya, watu wa Moise Bridge peke yao, shangwe na vigelegele. Asante.
Father kwa kuendesha kipindi hicho. Natumai ya kwamba sisi wote tumeona, kwa hivyo wengine tutaangalia kwa macho, si ndio? Yeah, asante. So baada ya fellowship huwa tuko na listenership, alafu tunaenda swallowship. So swallowship ndio time yenye watu wamengoja na ni pale nje. Wakati tutakapotoka hapa tutawaruhusu, watatoka kwanza, wataelekea pale nje, watapata photo session ya dakika 5 peke yake. Najua Ngash photography wako standby. Father yuko hapa, hao ndio watapiga picha pamoja na wazazi peke yao. The rest of us tungoje selfie za jioni saa 11, saa 12 huko. Asanteni sana, Mungu awabariki na awalinde. Tusimame kwa baraka mahanu. Tuame. Bwana wetu Yesu Kristo, aliyependa kuhudhuria harusi ya Kana Galilaya, apende kuwabariki na kuwajalia upendo wake kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tujipote amina. Mungu Baba wa milele awalinde mkae na mapendo kati yenu, ili amani ya Kristo iwe nanyi, iwe daima nyumbani mwenu. Mbarikiwe katika watoto wenu, mfarijiwe na marafiki, muwe na amani ya kweli na watu wote. Muwe mashahidi wa upendo wa Mungu duniani, ili watu wenye taabu na dhiki waliosaidiwa nanyi siku moja wawapokee kwa shukrani katika makao ya milele. Nanyi nyote mlio hapa, Mungu Mwenyezi awabariki, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Twendeni kwa amani kumpenda na kumtumikia Mungu wetu. Tujibu wote tumshukuru Mungu. Asanteni sana kwa kuhudhuria na kujumuika pamoja nasi.
would like to say Asante for the night service and God bless you. See you again. I'm Esther Mugiti from Nakuru. I work in a law firm, giving one company advocate. I wish Grace and Julius all the best. My name is Julia Mugiti. I wish Julius all the best in life. Nash, Nash, Nash. Nash, my sister. She's the friend to Grace. When I think upon your goodness and your faithfulness each day, I'm convinced it's not because I am worthy to receive the kind of love that you give, but I'm grateful for your mercy, and I'm grateful for your made a way to enter into your throne. I could not come near your presence. Oh.
I can show you the world, shining, shimmering, splendid. Tell me, princess, now when did you last let your heart decide? I can open your eyes, take you wonder by wonder, over, sideways, and under, on a magic carpet ride. A whole new world, a new fantastic point of view. No one to tell us no, or where to go, or say we're only dreaming. From way up here, it's crystal clear that now I'm in a whole new world with you. Unbelievable sights, indescribable feeling, soaring, tumbling, freewheeling through an endless diamond sky. No one to tell us no.
tuwakaribishe kwa makofi. Asante. Kabla tujiendelea, wapi watu wa judiciary na LSK? Mkwapi? Mgekua mlisha simama kitambo because, are you there? Where are these learned friends, learned colleagues? Mkumna, mnafamu mwanzie kumkuje pale. Kofi ni mlebeba ni zawadi. Shwende! Haa ndio, learned friends. Wale wanafanya ofisi na mina mahakama. Wanafanya kazi na mina mahakama. Na Director of Public Prosecution Offices. Kutoka Kitale, wengine ni wapi Eldoret. But most of them ni mmesomesha sana. Wanena kupeana zawadi yao ili warudishe gari ya serikali. Uza kumepeana zote. Imo la wanakuanga by the wananga. Haya mbayo umetenda kote. Sasa naonenda kupawa. Kwa matina ninaitwa Charity Cherut of Kipkorish. Ninafanya Kitale Loko. Hii team yote ni watu wa LSK, Kitale. Kitale Loko, my colleagues and staff. And office of the DPP. So kabla nimalize tutapea each representative. Alafu tupeane zawadi. Tunataka tukuwashukuru hawa wawili kwa kuamua na kujoin the club of the men. Tunataka kuambia tu kwamba hiyo club ni nzuri. Hiyo club haina shida, vile watu wanasema iko shida, hakuna shida. Yule anakuambia shida, anakuambia shindwe. It's a good club. So my name is Richard Nyamu na mimi ni wakili. Na ndiye kuja hapa na wenzangu. Sijui kama mtapea wakili mmoja. Amesema hapana. Amesema hapana. Kwa hivyo kwa niaba yao, sisi we just want to wish you all the best. Wakiokuja wote, lakini wote wametuma ramikazi wakisema wampie Grace enda lile mzee. Sawa sawa, asante. Mimi nakuta hii na nasimama hapa kwa niaba ya ofisi ya DPP ama ofisi ya prosecution. Mle mnajua Grace ni prosecution counsel, but I hope you not carry that back in your marriage. I know she's a good lady, she will be a good wife to you. So tumefurahia siku ya leo. Ongera za kutoka kwa DPP na Abebe na the entire office. Tumefurahia siku yako. Mungu akubariki na abariki ndoa yenu. Kongoi. All right, thank you so much. Na kuna sehemu ya pastor. All right, so napenda tupigie this team makofi ya nguvu, tuwapigieni makofi. Asante. Nije weka wakati wanaondoka pale. Karibu sana mzee. Introduce familia. Tuone kama kuna wengine wamebaki, tunaweza nyakua huko ama kuna, alafu tuendelee, si ndio? Haya. Ya kwamba kabla ya mawakili ni wazazi. Kwa hivyo mlipigie makofi maana tuliwazaa. Watu wa Moi Speech wote karibu hapa. Jamani, karibu karibu, maana muda wetu umekimbia. Toa zawadi, toa zawadi, peana zawadi zenu. Peana zawadi zenu. Mimi namweza kuwasilisha zawadi yenu ana kwa dakika moja nataka nisimame na watu kando tusukumuze maneno kidogo. Kisiria Women Group. Na hii inapo fikia kikomo tunaomba Kisiria Women Group wawe wamefikia biharusi. Asante. Mateko.
Haya. Mmefurahi? Sana. Sisi pande hii ndio tumefurahi sana, maana mmetupa mrembo, mmetupa maua. Lakini si hata kijana yetu mnaonaje? Ako juu, si ndio? Huyu ni ule akitembea nyumbani ausikia aibu kusema huyu ni Sunny Nloss, ni ukweli. Kwa hivyo ingieni ndani. Ndugu yangu Julius, asante sana kwa sababu umefanya bidii mpaka kwa familia yetu umetuletea wakili. Nani kama sisi? Tupige makofi. Nikipewa nafasi ya kuongea nitaongea sana. Kwa hivyo wacha nimuite mamake ili tusikie roho yake inasemaje kuhusu kutupa msichana mrembo kama huyu. Karibu sana mama. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana wabariki sana. Nataka kushukuru siku ya leo ni kwa sababu ya msichana yangu. Nafikiri Julius, ukiangalia huyo msichana unaona ameumbwa na aliubika. Yaani black beauty. Sawa. Si umeona vile yako? Hakika ni time sina. Ningekuwa na time tugeogea kidogo. Lakini naona wasee pale wananiharakisha. By the way, ni msichana yangu nimemlea, nimemfundisha. Huu siwe wa ule wa kwenda kwa bio jikoni. Akifika jikoni, ameenda kupiga chai, anaweka kitunguu, anaweka mafuta. Hapana. Huyu nimefundisha, amefundishika. Amen. Simbarikiwe sana. Kwa hivyo nataka kurudishia mam achukulie mahali pale tumalize hii kipindi. Welcome. Aya simama hapo hapo. Kwa sababu umesifu msichana wetu sana. Hata kijana wetu ni kijana mzuri sana. Na siri moja ambaye nitampa my sister in law Grace ni kwamba we are a large family. Na ukiona tumeike hiki leo imepikwa nyingi hivi ni kwa sababu tunataka kukuambia tutakuwa tunakuja kwako. Na tafadhali mwalimu Kioko Kingo, usinikosoe kwa Kiswahili tafadhali. Hatuko Kiswahili leo, tuko harusini. Tukija utupikie, tunapenda kukula. Na tukikukasirisha, sister Ilua akija akikukasirisha, unaniambia direct. Usiambie Julius, niambie direct. Tunamaliza na wewe na inaishia hapo. Na ukitaka kuweza huyu kijana, siri ni moja tu peke yake. Mama Nelly, umweke hapa. Sasa zile ametembea kwako, usitembee kama mnapakana na Julius hapo. Weka mama katikati ndio asikie joto. Kwa sababu ni dakika mbili tu atakuachia bwana yako, utaendelea vizuri. Asante. Kwa hivyo tunaona kuna keki safi sana, lakini kabla tujaanza kukata keki, kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Baba, tunakuja mbele zako jioni ya leo, tunakushukuru kwa siku hii ambayo umetupa. Ni asante kwa wageni wetu. Ni asante kwa siku ambayo umetupa ambayo tumefurahia, siku njema. Muinuliwe na uhimidiwe mfano wa ajabu. Ni asante kwa chakula ambacho kiko mbele yetu. Tunapokila Baba, ukibariki ili tukila tupate nguvu ya kutumikia vyema. Katika jina Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Kata, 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 kata.
Tengeneza hiyo kibuyu, kuiosha, kuweka maziwa na kuweza kusavu watu. Kwa hivyo tunataka mama aende aonje iko namna gani. Pia kwa mila ya Kikuyu wanapenda kiondo. Na hata sazila anatembea, hawezi kosa kukuja na kiondo. Ili aweze, ni kwa huruo? Kwa huruo. Bas. Sasa kiondo iko hapo, very beautiful, sijui tutakula ama tutaiweka kama souvenir. Kwa hivyo mama Nelly wende utatangulia kupokeza mama mwenzako zawadi ya sotete. Aquí todo hay que empezar con gasto, le va a poner el agua. Ah, por más cosita, fatali. Ah, cámara. Atuna rombaya utuone
nimesema karibu pasi. Yetu ni wazazi wa Julius, mama na baba, pasi. Hawa ndio wa papa, baba ya Julius watogo. Akui. Sisi tumezaa baba ya Julius. Jawa. Dada ya mama huyu. Huyu ndio dada. Cousins. Yeah. Sasa hawa ni family wa huyu mama. Huyu mama ndio hako mbele yetu. Asante. Asante sana. Kwanza mimi nataka kuchukua fursa hii kwa rafiki yangu Julius na mke wake Grace. Mimi nataka kusema na watakia kila laheri. Pongezi kwa ile step mmechukua siku ya leo. Na mimi nimeambiwa Grace ni learned friend, so you are in good company bwana Julius. So mimi nimekuja hapa, Julius alikuwa schoolmate wangu. Yeye alikuwa miaka mitatu mbele yangu ama ni miwili kule Kapsabet, na tangu siku hiyo tumejuana kama marafiki mpaka siku ya leo. Julius, my advice is that you know, at the end of the day, you have an opportunity to start a foundation in your life. And that foundation that you are starting with your wife, we can't tell you to build a foundation like mine or like anybody else's. Sit down, agree on a foundation of your own, and build a wonderful family that all of us will be happy to learn from. The institution that you are getting into is a very important institution. One of the things that we are suffering as a country right now is as a result of failed family institutions. For you to have children burning the schools out there, for you to have corrupt leaders out there, it is because the foundation was wrong. So as you set up the right foundation for yourself and for your family, build a strong foundation. And all of us, this is sasa tuwapatia hawa ile inaitwa support tu. Let us wish them well, let us pray for them. As leaders, as your friends, we came here today, not as politicians, but as your friends. So mimi sitasema ile unasema news, akuna news leo, is that Julius and Grace are a family. That is the greatest news that we have today. We wish you well, mbarikiwe sana, asante sana. Mimi naitwa Rapsang, senator wa kule Nandi. Asante sana. Senator, wazazi West Bridge, Bant Forest, amjambo. Amjambo. Kiswahili ndio kigenda na mimi. So we were two chairmen. We are very good. Sindu sumkate. But we managed to work very well. Yeah. So baada nipatie yeye kwa sababu alikuwa the other side of nusumkate aongee alafu ndio niongee. Aya, Bwana asifiwe sana. Mulipe waipa. Aya. Kidogo tu. Kwa majina mimi naitwa Kirui. Mimi nilikuwa nasaidia tuhakikishe hii sherehe ya leo imeenda salama. Tunashukuru sana marafiki na wale wote tulikaa chini pamoja tukaweza tukatimiza kimpango. Kwa leo sina maneno mengi. Tuko na yetu ya jioni, so nitaongea mingi jioni. Karibuni. Asante. Julius, finally, I'm so happy that you've crossed the bridge. And can I see the Grace? Makofi kwao. You know, Julius, tumetoka na mbali. We were from ones together, from twos together, from threes together. So I know all the nasty things he did. He was sleeping up on the bed. I was sleeping down. Yeah. And by the time we were in form four, there's a time I'll break the window. Yeah. We got to enter entertainment in the evening. So as a friend, I've seen him grow. Now he's a man. Now he's a husband. Makofi kwake. Mr. and Mrs. Rotich. So for the rest, for the friends who you are waiting to cross the bridge, you've seen how beautiful it is that today we have managed to finally take Julius to the promised land where even the senator is already seated. Yeah? So Julius, memulago, ngimi bitanaola, ihero bwa karnoli. Yeah? We are coming. Mauna wate? So our committee, tumeshukuru sana for your contribution, friends. Senator, ulitusaidia sana. We are grateful for this as a committee. And we are going to have an extension in the evening, and we are inviting all of you. Karibuni sana.
Ogola, nikiwa nimekuwa mchungaji wa Grace for quite some time. And I just want to appreciate and thank God because of this far that she has come. We happen to have some at least some time together with Julius and Grace. Tukasemesana mambo mawili matatu that I considered part of the best advice one could give. Otherwise, we have gifts from the Daughters of Faith, that's from the Lemons Church, to Julius and Grace. Nitauliza wale ambao wana vipawa, they present the gifts before we pray. Sawa sawa. Let's stand together and pray as we dedicate this marriage to the Lord for the glory and honor of His name. Our Father and our God, the God of all creation, we want to honor you and want to exalt your name at a time like this. Thank you because of the way you have walked with this, your children. You have stood with Julius. You have stood with Grace. And Father, you ordained a day like this. They shall be united together in a holy matrimony. And Father, it has been done in your presence. We pray that as they begin this journey in marriage, your presence will continually be with them. Give them the wisdom they need, the understanding and the knowledge of my Father, so that the marriage that you began will work. Let them be an example to the rest of the young people. Father, we pray that you bless them. You will cover them with your precious blood. They are going out and they are coming in will be ordained of you. Bless them with the fruits of the womb. We speak favor in every area of their lives. And Lord, they shall enjoy the blessings that comes from above. Bless their parents, bless their friends. And Father, as they shall walk out of this place, they shall walk out of this place knowing that you love them and you care for them. We thank you and we honor you as you declare them blessed in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Thank you so much. The Lord bless you. Tunafikia tamati tarehe 12 mwezi wa November 2016. Oh, nakwambia utaumia. Weka hao vitu amarulaisha. Eh, ile tap. Bibi harusi waanze kumuja hapa penye wa mama hapo. Yes.
Harusi ndio imefika. Angalia a time like this. Watu wa nyumbani wale mnatuwatch time like this, ngojea wedding show citizen ama Samantha Bridal, tutakuwa tunajikumbusha hii siku. And watu wa Moist Bridge, take note, Maua imerusha. Very good, thank you so much. Angalia uko mbele mbele. Yes, tutaambia watoto hapa ndio ulianzia. Haya.